Mimi naitwa Dave Wambogo. Mimi ni full-time Uber driver. I drive in Nairobi city and for now na hata na drive outside Nairobi. Okay. I bought a new machine hapa. Okay. Nissan Note. Alto si mbaya but iko na pia advantages zake over this car na pia iko na advantages and disadvantages zake over Suzuki Alto. The reason as to why niliendea hii car is because watu wengi wamekuwa kini request for long distance, but sasa hii Suzuki Alto ilikuwa limited sana, haina starehe, so I opted to go for this car. Yeah, and so far so good. Good. So hii ka hii Nissan Note all the way from Nairobi. Yeah. Average yake ni aje kimafuta? Tukiweza ingia hapa, nilikuwa the last time nilimeangalia nikikuja hapa ilikuwa 20.4 kilomita per liter. Okay. Na hiyo si mbaya, sio? Si mbaya kwanza kwa Nissan Note. Mm-hmm. At least ukifanya nayo kwa like litro cab utapewa basic. Basic ni gari kubwa from you know, Suzuki Alto inapewa hiyo ni kidogo, the lowest category, na hii iko hapo juu kidogo. So in terms of payment hii iko juu kidogo, pia iko na a lot of advantages kuliko Suzuki Alto juu watu wengi wanaangalia starehe siku hizi for long distances. Pia naweza taka hiyo kazi sana. As how much did you buy this for? Is it brand new ama ilikuwa second hand? This is not a brand new car. Hii sinona hata ni KDC. It's a 2020 car. 2014. Alinyuzi alikuwa ameinunua 2020, but hii gari ni ya 2014. Okay. Na nilichukua na 750,000. Sasa hiyo unaona kama itarudisha. Hii itarudisha kulingana na zile watu niko nao, YouTube demand yenye nilikuwa nayo, good services za customers. So walikuwa na request nikiweza pata good and a bigger car niweza pata kazi za nje sana. Okay. Hiyo sasa hata ndio nilikuwa naangalia kwa sana.